baadhi ya watu tuliwahamasisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya kina mama sio kule na ni hii Magunga kule na hapa kwenye grupu hii, wapo akina mama ambao tuna tuko wote kwenye hii mikonge na wana mashamba yao wanafaidika, na sasa hivi wengine pia wanajaribu kuomba mashamba ili nao wapate wakina mama. Kwa hiyo mimi ninachoomba tu kwamba sasa hivi tunaangalia akina mama wenzetu. Yaani watu wasibweteke kuangalia kwamba labda baba ndio kiongozi au baba ndio nani. Hapana. Wote tunaweza, na ninaomba kwamba kama kuna mama ambaye anapenda, yani anapenda kwenye mkonge, mkonge unalipa na mkonge unafaidika, kwa sababu nimesomesha watoto. Nina sasa hivi nimenunua kiwanja mjini, ninajenga kwa hali na mali kwa kutokana na mkonge. Naomba akina mama wenzangu wawepo kwenye mkonge. Wakisikia zao la mkonge, wajaribu kufuatilia, wapige vigelegele, mkonge unalipa na unalipa.